nguvu. Sukuma, utaua mtoto mpumbavu. Unataka kunipa kesi mimi? Sukuma kwa nguvu. Sukuma, sukuma. Sukuma, utaua mtoto huyo mpumbavu huyo. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba msaidie sana binti yangu ajifungue salama. Maana katika maisha yetu nahitaji sana kuitwa babu na binti yangu anahitaji kuitwa mama. Hivyo Mungu, shusha malaika wako waweze kumsimamia binti yangu apate kujifungua salama. Shusha malaika wako waweze kumsimamia binti yangu. Naamini kwa uweza wako Mungu hakuna kitakachoshindikana. Sukuma kwa nguvu. Sukuma kwa nguvu. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma kwa nguvu. Sukuma. Sukuma, nimekwambia kwa nguvu, utakuja kuua mtoto huyu. Napenda sana kuitwa babu, nicheze na mjukuu wangu mimi. Fanya wepesi huo. Mungu, naamini kila jambo litawezekana. Wewe ndio muweza wa yote Mungu. Alhamdulillah. Binti yangu amekwisha kujifungua. Asante sana Mungu.
Mama. Nyie sikilizeni. Mwandani hayupo. Mwali hayupo? Ndio, hayupo. Sana shanga nini? Vipi? Nyande, nimeshindwa kuvumilia mwenzio. Simpendi yule mwanaume. Najua ndo baba alionichagua, lakini mimi simpendi na kupenda wewe. Wewe Mona, acha mambo yako. Leo ni siku yako ya harusi. Usije ukanitafutia matatizo. Naona mfahamu vizuri mwanaume anaenda kuoa. Tafadhali sana. Naomba utoke uende nyumbani kwenu mkaendelee na shughuli yenu. Tafadhali na kuomba. Mimi sitaki kabisa. Nimeshajiweka pembeni kwenye hayo mambo yenu. Naomba uende nyumbani kwenu. Nyande, ananiona namjua sana. Na ni mkorofi sana. Ila moyo wangu haupo kwake. Simpendi hata kidogo. Mimi nakupenda wewe. Ndio maana nimeamua kutoroka kuja kwako. Sio kama naukataa, lakini familia yenu wenyewe haitaki mimi niwe mwanaume wako. Alafu mwisho wa siku imekuwaje mpaka umekubali kuolewa? Manake ulikuwa unampenda huyo mwanaume. Sasa mimi wewe unakuja nyumbani kwangu hapo unanitafutia matatizo. Mimi sina nguvu unavyoniona Nyande mimi. Sina lolote, sina chochote. Maisha yangu nayajua ya kuungaunga. Usinitafutie matatizo. Nenda kamalize kile ambacho umekianzisha. Na kuomba sana. Leo unanikataa. Leo unipendi, si ndio? Sawa. Mimi naondoka. Ila siwezi kurudi tena nyumbani. Nyumbani hawezi kuniona, wala wewe pia huwezi kuniona. Ukiwa na maana gani? Niambie, una maana gani? Una maana gani? Unamaanisha nini? Nyanda, siwezi kurudi nyumbani. Ni bora nikajiua, lakini siwezi kurudi nyumbani mimi. Mona, sijawahi kutamka hata siku moja neno sikupendi. Lakini maisha yenu na familia yako ndio imeonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na kuomba sana. Naomba tu uende nyumbani kwenu. Mimi sitaki. Sitaki kabisa. Wewe ukienda huko unakotaka kwenda wewe, unanitafutia mimi pia shida. Naomba tu uende nyumbani kwenu. Kwa nini ufanye? Mona, ujue kisa nini? Tafadhali nakuomba. Nakuomba mimi Nyande, niko mbele yako. Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana. Na unalijua hilo. Lakini usifanye hivyo. Hata kama utakuwa na mwingine, lakini niyo nakuona kwenye mboni zangu za macho. Nikimwona mwana wangu nasikia raha. Tafadhali nakuomba, usijiue. Nenda nyumbani kwenu.
Mbona wote mnalia? Baba, Mona hayupo. Mona hayupo? Imekuwaje mseme Mona hayupo? Lakini baba, sisi tulikuwa hapa nje tunacheza, akaingia Edita ndani. Alipotoka akatuambia kwamba Mona hayupo ndani. Tumejaribu kumtafuta kote, tujabahatika kumpata. Ninyi niliwapa mamlaka ya kumtunza na kumlinda hapa. Leo mnasema Mona hayupo. Mmeshindwa kujua kaenda wapi? Lakini baba, mama amerudi bila mtoto. Mona, moyo wangu na wasiwasi sana. Sijui nini ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yangu. Unafahamu kabisa kwamba mimi sina baba wala sina mama. Huu mji mimi naishi kutokana na nguvu zangu tu ambazo nimejaliwa na Mungu. Tafadhali nakuomba, ifanye ngumu kuwa nyepesi katika hili. Rudi nyumbani kwenu mkalimalize hili jambo. Siongei hivi kwa sababu sikupendi ama la, unanijua moyo wangu zidi yako. Lakini unajua mimi sina nguvu. Sina uwezo wowote. Tafadhali nenda nyumbani. Hapana Nyande, mimi siwezi kuolewa na yule mwanaume. Moyo wangu mimi hauko kule Nyande. Nakupenda wewe. Najitahidi kukuelewa lakini nashindwa, ila sijui nini ambacho kimepangwa zidi yangu, sijui. Nyande, mimi siwezi kuongea maneno mengi sana. Najua kuwa kama nakupenda sana, Yesu unalifahamu hilo. Najua, na ndio maana nakupenda kuliko maelezo. Lakini sijui nini ambacho kimepangwa kwenye maisha yangu dhidi yako. Fanya uende. Unajua kabisa hii ndoa mimi nimelazimishwa. Na leo na siku ya 3 mimi sijatia chochote. Hapa nilipo njaa inaniuma sana. Naomba unisaidie kwa hilo. Ina maana hujala? Hujakula? Ndiyo. Nisubiri hapa. Hamna kutoka, sawa? Baba, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu baba. Kilingi mwanangu, mimi sijui chochote katika hayo. Tena na kuonea huruma sana. Nilitamani sana kuitwa babu kupitia uzao wa tumbo lako. Haya mimi siyajui kabisa. Hapana baba. Baba, namtaka mwanangu. Kwa nini? Kwa nini baba mimi kufanya yote? Kwa nini? Nimekosea nini baba? Nisikilize mwanangu. Mwanangu Kilingi, mimi nilikuwa nakuombea siku zote kwa Mungu upate mtoto na mimi niitwe babu, nifurahi na mjukuu wangu. Hayo mimi siyajui kabisa haya. Baba unajua? Hapana.
Baba unajua kila kitu. Niambie baba, unajua mwanangu alipo? Namuomba. Basi namuomba mwanangu baba. Umesikia mwanangu? Mimi kila siku nilikuwa naomba dua ujifungue salama na mimi niite babu. Utatulia tu. Kuna jambo alipo usawa kichwani kwako. Utatulia mwanangu. Na mimi naamini tutafuatilia hatua hadi hatua. Tutajua kila kitu. Naomba utulie mwanangu. Mimi inaniuma kama inavyokuuma wewe. Mama. Hapana baba. Mimi namtaka mwanangu. Angalia wenzangu watano. Mimi nani? Mimi kwa nini? Kwa nini mimi baba? Tulia mwanangu. Naomba mwanangu. Yaani wewe tulia, usiwe na wasiwasi. Punguza kwanza hayo ambayo sasa yanakusibu kichwani kwako. Namtaka mwanangu baba. Namtaka mwanangu baba. Mwanangu. Mimi mwenyewe napenda kuitwa babu, alafu leo nimchukue mjukuu wangu. Namtaka mwanangu baba. Mungu, naomba unifanyie magumu ya mepesi katika maisha yangu. Kwa nini mimi? Nimekuja kumaliziana na wewe. Nimekuletea mzigo wako. Sitaki tena unisumbue katika maisha yangu, sio mimi wala familia yangu. Ina maana umeyasikia yote nilikuwa nikiyaongea pale? Kwa hiyo huyu ndio yule mtoto? Haya kuhusu. Na ole wako ni yasikia ya mazungumzo kwa mtu aina yoyote, utawafuata wazazi wako aliko. Mbona mpigi vigelegele? Tupige vigelegele wakati Mwali hayupo?
Mwali hayupo? Msiniletee mchezo. Baba yenu yuko wapi? Mimi nipo hapa. Namtaka mke wangu. Mwanangu, hata mimi sielewi. Maana tulikwenda kwa mkunga ili ajifungue binti yangu. Na tuliporudi hapa nimepewa taarifa nyingine mpya. Binti yangu niliyomwacha nyumbani hayupo. Ndio maana unaona hata hawa wamekaa wana huzuni. Nisikilize Kamguna. Hiyo michezo inachezwaga huko mjini, lakini sio kwa mimi. Namtaka mke wangu. Hawa wanakuletea mchezo. Nilikuwa nasikia huu mtaa, huyu binti ana mtu wake. Ndiyo, ni kweli anaye. Unapajua unapokaa? Ndiyo, napajua. Kamguna, twende. Ulikuwa na njama na usingizi ndani yake. Unaonekana umechoka sana. Sasa leo nimekuletea chakula kizuri sana ukipendacho. Nimekuchukulia ndizi na samaki wale ambao unaopenda sana kipenzi changu. Haya. Amka ili uweze kupata riziki, sawa? Mona. Amka basi upate chakula. Baby. Mona kipenzi changu. Mona mwacha masela yako, sawa? Embo amka upate chakula. Mona. We Mona. We Mona. Mona mwacha utani. Mwana, naongea na wewe basi, acha utani. Mwana, usinifanye hivyo, sawa? Maisha yangu najua mwenyewe, unaelewa? Amka basi. Amka ule chakula uondoke nyumbani kwenu. Umeelewa? Mimi nienda kuchukua tu chakula, naomba uende nyumbani, sawa? Amka. Amka mami. Amka. Mona. Mona, amka basi, amka. Amka kipenzi changu, amka basi, niko mbele yako hapa mpenzi wangu, amka. Anaitwa nani huyo kijana?
naitwa Nyande. Nyande! Nyande! Nakuomba toka haraka sana ndani huko. Kama sijavunja kibanda chako hiki.